ndio wametusukuma leo tuko hapa kwa sababu hakuna haki wanatenda kwa wananchi wetu na pia kwa viongozi. Na kama vile wananchi walivyopanga kwamba watademonstrate sisi tuko mbele yao kuhakikisha tumedemonstrate na wao kutetea haki zetu kama wananchi wa Lamu. Na sio sababu kila siku wanatutolea kwamba watu wa Lamu hawakusoma, watu wa Lamu ni hivi, hivyo wanadanganya. Watu wa Lamu wamesoma, wako na elimu na pia kuna kazi sahihi ambazo wanazifanya za ujenzi, za coxswain, kuna seremala, pia basi kazi hizo watu wetu hawakusoma. So tunaoneshwa wazi ni kuwa tunadhulumiwa, hakuna haki tunapata pale kwa Lapse. Paka leo watu mashamba yao waziri nani si wazuri anasema kwamba ati amelipa watu wote. Hiyo ni uongo mtupu. Kuna watu wengi ambao hawajalipwa kwa hiyo Lapse. Kwa hivyo wamedanganya na tutahakikisha sisi kama viongozi